mbaya, wachai we mbaya, tuliwatendea mema wakatulipa mabaya. Yebana, leo kwenye Master TZ Online TV tumekuja na issue za gospel. Ni issue ya Rose Muhando na Director Joowzey. Tulipata voice note ya Rose Muhando ambayo alikuwa akilalamika sana na kuomba kwa Director Joowzey kuwa video hiyo irudiwe. Rose Muhando alikuwa akisema maneno haya kuwa, Director Joowzey, nimeshangaa sana, umenikalisha tangu saa 11 mpaka saa 10 za usiku, saa 8 za usiku nimeshinda studio ni kwako kuweza kuikagua video na kushuti. Nimeshuti video zaidi ya miezi miwili. Yani hishu kama hizo Rose Muhando amekuwa akilalamika, halafu video inatoka, video inakuwa mbaya. Rose Muhando amekuwa akilalamika video hiyo huko akisema kwamba video imetoka kuwa ni nyeusi, madansa hawaonekani, yeye mwenyewe haonekani, na ukiangalia video hiyo kwa ukweli madansa wamekuwa hawaonekani vizuri. Yani issue ambayo imekuwa kwa kweli Rose Muhando inamdisturb sana na imemisunderstand vibaya vibaya vibaya. Hata hivyo pia manager wa Rose Muhando anayefahamika sana kama Makala, yeye amesema kuwa, nimejifunza kitu kwa madirector wa video, yani ukimlipa pesa zake zote kabla ya kazi, kitu anachokuja kukufanyia ni kitu kibaya zaidi, hana kuja kukufanyia kazi yako vibaya. Na chengine pia amesema kuwa madirector wengi sana wanakuwa wanamtafuta Rose Muhando kufanya naye kazi bure ili tu kutangaza vituo vyao vya kazi au kutangaza kampuni zao, lakini ameshangaa kwa director mkubwa Joowzey ambaye amekuwa amefanya kazi mbaya na kazi ambayo haina mvuto kwa wao kama wao, kwa wao kama management, timu nzima Rose Muhando na manager wake wa Rose Muhando. Lakini kwenye Insta story ya director Joowzey, yeye akaposti kitu fulani vya kaandika hivi maneno haya na nukuu, kuwa nidhamu na subira ni viungo muhimu sana kwenye mafanikio. Sijui kwa nini director Joowzey ameandika maneno yao kuwa Rose Muhando alikosa nidhamu, alikosa subira ya kusubiri video yake itoke vizuri, au Rose Muhando alikuwa na haraka sana na video, au Rose Muhando alikuwa na maneno makali sana wakati wanashuti video, na ndio maana director Joowzey akaandika maneno hayo na kumshutumu kuwa ameyataka mwenyewe mpaka video yake inatoka mbaya. Basi mimi sielewe. Wewe kupitia Master TZ Online TV, dondosha komenti zako hapo. Ni nini ambacho kimefanyika mpaka kwenye video ya kama mbaya imetoka vibaya na imetoka watu hawaonekani? Hii ni Master TZ Online TV.